fambea doko mana basket loom. Ta kikundi uandongi. Try my members 32. Na yutu around 100 givers. Enda ni natunua messaging masome ya sinenda chao. Dungi enda itua ni otayoka. Gimeta tuikundi enda hii. Yumba na atu yete ilinga tuikundi ya. Gimoni ondu yu kujwa. Kwa uwe hawa kwa ni kumbani ya. Iposti. Gimaiba ndungi niye maiba asioka. Kwa uwe hawa kwa tachia leti. Na hindi ngisisi ya ndungundu itumeta. Itumeta nesa. Gimoni. Ninye, kwa siya ninye nebukati. Yulu Kamila. Nende ya wani la ipetisye wasi na kata wangu. Ni wamo ya mendo. Kote mba, mendo yese ila balami. Street, saying you get here by Mondo, like me. My better own room on better night. Get again. Get there, get weak or what? Or get again and you there. No doing when that more can look at the other you there. On a man, ma'am, be a nine over there. Well, your mom better, my dear, to a land, they say, ma'am, better. So as the alama te visa ni, imanda yourself ya visa ingema ete. Katika fishing ya kwa tachia leti. Kaya mundo mu. Na ende mission ikawa na land. Nona toka kwata. Last month, I was lucky. I killed him. Kilaki ngone, choka killed him. And last month, I was one. Last month, I was two. Two more. I was three.